nataka kusema Your Excellency, and I'm so happy to be here and to be part of you because you have a vision for this country. Your Excellency, you are making decisions that other people have failed to make in the past. Your Excellency, you have a vision for this country, and I have no doubt, 2 or 3 years, Wakenya wataangalia nyuma, waseme Dr. Ruto alikuwa ameona mbele. Kwa sababu, mimi nimekuwa chairman wa budget. Mimi nilikuwa chairman wa budget hapo mbeleni. Na mimi naweza kuambia ukweli. Kwamba mambo ya madeni ilikuwa imezidi. Ile inaitwa maji imezidi nini? Unga. Lakini His Excellency the President amesema kwamba watoto wetu na watoto wa watoto wetu hawatapata madeni. Yeye atahakikisha kwamba wale watoto ambao watakuwa huko mbele wataishi maisha mazuri. And sometimes it's good to make some sacrifices kama mzazi. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru Rais kwa ile mikakati ambayo umeshikilia.